Leo tutafahamu mbinu za kurudisha namba za simu ulizozifuta bahati mbaya au makusudi, lakini pia nitakuelekeza namna ya kuhamisha namba zako za simu ulizozisave kutoka simu moja kwenda simu nyingine pasipo kupoteza namba hata moja, na hii itakusaidia pale ukitaka kubadilisha simu, so utaweza kuhama na namba zako zote. Hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili usikosee step hata moja. Let's start. Na uzuri ni kwamba mbinu hii inafanya kazi katika simu za aina zote. Hapa nazungumzia iPhone na Android. Kwanza kabisa nitaanza kukuelekeza namna ya kurudisha namba ulizozifuta aidha kwa makusudi au bahati mbaya. Lakini pia nitakuelekeza namna ya kuhamisha kontakti zako kutoka simu moja na itakusaidia wakati ukitaka kuhamia katika simu nyingine. Mimi naitwa Joseph Ronald. Katika YouTube channel hii huwa tunajifunza mbinu mbalimbali kuhusiana na matumizi ya simu, kompyuta na teknolojia kwa ujumla. Kwa siku ya leo nitakwenda kuelekeza kwa kutumia simu ya Android, lakini kwa wanaotumia iPhone step ni hizi. So utakwenda kufungua browser yako yoyote, kama mimi nitakwenda kutumia Chrome, lakini pia unaweza kutumia Safari. Then utaingia kwenye search bar na then utasearch haya maneno contact.google.com. Na baada ya hapo then utakuja kwenye hii option ya kwanza hapo, you can see kwamba ni option au ni website kutoka kwa Google kabisa. So then utaigusa hii option ya kwanza na itanileta kwenye ukurasa kama huu. Hapa itaanza kurodi contact zangu zote ambazo ninazo kwa wakati huu. So then hapa hautagusa use app, utagusa stay on web. Utagusa hapo, lakini option ambayo tutakwenda kuitumia sisi kwa siku ya leo ni hii option ya kitairi. So utakwenda kugusa setting. Ukigusa hii alama ya setting, then utakwenda kugusa hii option imeandikwa undo changes. Kwa hiyo ukishagusa hapo utachagua kwamba ufanye backup ya muda gani, kwamba hiyo namba ya huyo mtu uliifuta labda ni wiki moja iliyopita, ama ulifuta ni miezi mitatu iliyopita, ama ulifuta mwezi mmoja uliopita, au ni chini ya dakika 10 zilizopita. Kwa hiyo kama ni chini ya dakika 10 utachagua chini ya dakika 10 na then utagusa undo. Lakini kama ni wiki moja iliyopita unaweza kugusa undo, lakini kama ni jana utagusa undo, lakini kama hivyo. So kama mimi hapo naweza kugusa chini ya dakika 10 zilizopita then nikagusa undo. Na baada ya hapo unaweza kuona hapa imeandikiwa working na unaambiwa your contact list will be restored back to how it was tarehe 15 Oktoba mwaka 2024 saa 5 dakika 35 na sekunde 35, na anakuambia kwamba it may take time, so itachukua muda kidogo, lakini contact zote ambazo nilizifuta ndani ya muda huo zote zitaweza kurudi katika simu yangu. Okay guys, hiyo ndio ilikuwa trick ya kwanza, kama nilivyokuahidi kwamba nitakuelekeza namna ya kurudisha namba za simu ambazo umezifuta bahati mbaya ama ulizifuta makusudi. Sasa trick ya pili nitakwenda kuelekeza namna ya kuhamisha contact zako, namba zako za simu au majina yako ya simu kutoka kwenye simu moja kwenda kwenye simu nyingine, especially pale ambapo utakuwa ukihitaji kuhama kwenye simu nyingine. So ukiwa katika home screen yako nenda kwenye browser yoyote. So kama mimi nitakwenda kutumia tena Chrome, then utaandika neno lile lile contact.google.com, utasearch hapo na then itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Utagusa hii option ya kwanza ambayo tuligusa hapo awali. Ukishagusa hapo itakuleta kwenye page kama huu, then utagusa stay on web. As you can see kwamba hapa nina contact 1438. Sasa nikisema nizihamishe hizi contact zote 1438 kwa kuziandika inakuwa ni kipengele, lakini kwa kutumia njia hii utaweza kuzihamisha zote chini ya dakika zisizopungua 10. So unachotakiwa kufanya hapa, ukiangalia upande wa kulia juu kuna hichi kialama cha printer, lakini pembeni ya alama ya printer kuna kialama kama cha upload hivi, lakini pembeni ya hii alama ya upload kuna vidoti vitatu. Utagusa hichi kialama cha upload. Kwa ukigusa hapo inamaanisha utakuwa una export contact zako. Sasa nisikilize vizuri hapa. Uta export contact zako zitakuwa katika file moja, na then baada ya hapo utaweza kuzi import pia katika simu yako nyingine. So hapa utakwenda kuzi export as Google CSV. Hapo option ya kwanza. Kama unatoka simu ya Android kwenda simu ya Android utachagua hii option iliyoandikwa Google CSV. Lakini kama unatoka simu ya Android kwenda iPhone unachagua hii option ya tatu ambayo imeandikwa vCard for Android or iOS, kwamba utaweza kuexport contact ambazo zitatoka kwenye Android kwenda kwenye iOS, au utaweza kuexport contact ambazo zinatoka kwenye simu ya iPhone kwenda kwenye simu ya Android. Google CSV, na then baada hapo utagusa export. So then baada hapo utakuwa na hichi kifile ambacho utakuwa unahitajika kukidownload, ambapo unaweza kaona kina KB chache, KB 101.48. So then uta download
Na ukisha download hapo, inamaanisha hizi contact zako zote zimekuwa stored katika hichi kifaili. So hichi kifaili utakwenda kukihamisha katika ile simu nyingine ambayo wewe unataka uhamie. Hapo mpaka hapo utakuwa umenielewa guys. Na then baada hapo katika ile simu ambayo unataka uhamie utakwenda kusearch tena contact.google.com. Ukisha search, ikishakuja kwenye ukurasa kama huu, upande wa kushoto juu kuna alama ya menu, vishale vitatu. Unaweza kuona hivyo hapo na kuonyesha upande wa kulia wa kushoto juu, utavigusa hivyo vya alama vya menu. Na ukishagusa hiyo alama ya menu utakuja kuna option nyingi ambazo zimetokea, lakini utakuja mpaka kwenye hii option ambayo imeandikwa import. Sasa kwa wakati huu ambao utakuwa umehamia katika simu nyingine, inamaanisha ile simu itakuwa haina contact nyingine, au hata kama zipo zitakuwa zipo lakini ni chache. Kwa hiyo utakuja kwenye hii option iliyoandikwa import, utagusa import, na then baada ya hapo utachagua select file ambapo unaambiwa to import contact, select CSV au vcard file. Kwa hiyo hapo utachagua select file, na baada ya hapo utachagua ulocate zile file zako ambazo zilipo. Kama mimi nitachagua hapa, na then nitakwenda download. As you can see, hii hapa juu ya kwanza kabisa imeandikwa contact.csv, na hapa chini ukiangalia vizuri imeandikwa csv document, kwamba hii ni file ambalo limebeba contact zangu ambazo nataka nizi import katika simu nyingine, ambazo nataka nizihamishie katika simu nyingine. Kwa hiyo utakigusa hichi kifile, na then baada ya hapo unaweza ukaona contact zako zote zinaanza kurudi. Sasa ili ziweze kurudi, unagusa hii option iliyoandikwa import. Guys, ili kuimport contact zako au ili kuzihamishia katika simu yako, utagusa hii button iliyoandikwa import. Mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu nikibonyeza hapa zitakuwa duplicated, na maanisha zitakuwa mara mbili. So ufikie hapo guys, utakuwa umeweza kuhamisha contact zako zote kutoka kwenye simu nyingine kuja katika simu ambayo utakuwa umehitaji. So hapo nimeweza kuelekeza pia kama utakuwa unahitaji labda kuhamisha contact zako kutoka iPhone kwenda Android ama kutoka Android kwenda iPhone. So guys, kama umependa video hii, hakikisha una hit hiyo button iliyoandikwa subscribe, na pia una like na kushare video hii. Pia video ambayo unaiona upande wako wa kulia hapo, nimeelekeza namna ya kutengeneza Mastercard na kufanya malipo mtandaoni. Till next one.